Kwa majina ni Mary Wangui, I'm 32 years, mimi ni cancer survivor. Hapa ni nyumbani, karibuni Lady Hope. Wageni karibuni. Nikipita Lady Hope huwa ninatoka hapa. Na ninashukuru sana kwa vile Lady Hope wamekuwa msaada mkubwa kwangu. Wamekuwa wa msaada wa na baraka kwangu. Kwa vile wamenipea hope hadi ya kuishi. Kuna wakati nilikuwa nimekosa hope, but wametuonyesha hope na wakaonyesha watu wa Tanzania wako na hope. Pia donors tunashukuru sana kwa vile huwa mnasimama na sisi, mnatusaidia, mnatusupport. Tunafurahia sana. Tunapata hata hope ya maisha kwa sababu kuna wakati huwa inafika hadi tunakosa hope ya maisha. But kwa kutuonyesha upendo wenu unafanya tuwe na hope na tunapata maisha mengine. Kwa sababu kuna wakati huwa inafika tunaona asifu ni kama mwisho wetu umefika. Karibuni sana. Tunashukuru sana Mungu awabariki sana. Huyu ni mtoto wangu anaitwa Fidias Mwira. Ndiye mdogo. Aya. Tuko ndipo nyumbani kwetu. Huyo mwingine yuko hapa firstborn ndio huyu. Anaitwa Clarys Wakeo. Ndiye firstborn. Na wakati donors mnatudonate, hawa ndio wanapokea, hata hawa huwa wanapokea msaada wenu na wanafurahia sana. Juu wakati mmenisupport hadi ya watoto wangu wanaendelea kukua vizuri, wanasaidika. Ninashukuru sana kwa sababu mlinidonate na kuku. Karibuni mjione. Siko hapa, nilikuwa nikiwa kifaranga, sasa zimekuwa kuku kubwa. Zinataga mayai sinunui. Nikitaka mayai siwezi. Nikitaka nyama pia ziko hapa. Nikichukua na kuchinja, wakati mwingine nikikosa fedha ninaweza shika kuku na ninauza. Hapa kuna njugu. Huku kwetu ni kuzuri, tunakuza hadi njugu. Karibuni, hapa ndipo kwetu nyumbani. Karibuni. Ndio mzazi wangu hapa. Mama yangu naye ni rafiki wetu wa karibu. Hapa ndipo kwetu nyumbani. Kwa majina naitwa Julia Mwangi. Nashukuru Lady Hope kwa kazi njema yenye wamefanya. Huyu ndio mtoto wangu. Nashukuru kwa sababu wamemshikilia akiwa huko hali ya matibabu. Nashukuru sana. Nasema Mungu awabariki, aongezee kitu kingine na kingine kwa kazi yenu njema. Nashukuru sana. Asante. Naongea kuhusu watu wenye wako na ugonjwa kama huo wa kansa. Mungu ana uwezo wa kuwaponya kwa sababu amekuwa na shida hiyo. Wakati mwaka wa 2019 ndio alianza kuugua, akaanza kuumwa na kichwa, akaenda kwa ka dispensary hapo karibu, akatibiwa, akaambiwa dawa zenye anatumia sikiisha, arudi aende kwa hospitali. Ikawa kwa bahati tukawa hatuna pesa ya kwenda hospitali, hasa kwenda kwa muda wenye walisema. Tukatakaa ndio akaenda sasa kwa hospitali ya Nakuru. Ndio aliambiwa ya kwamba huo ugonjwa ndio wako naye. Akaanza matibabu kwa sababu kulikuwa na usito wa pesa. Nishika kondoo nikauza, akaanza matibabu. Sasa baadaye ndio alitumwa aende Kenyatta Hospital. Akaenda huko, akaanza matibabu huko, kupigwa picha na kutibiwa. Sasa nimeona Mungu ana uwezo wa kusaidia mtu. Kwa sababu hiyo shida ilikuwa kidogo, ilibidi hata nikausha samba ndio endelee na matibabu. Sasa hata ile mpango nilikuwa nimepanga, kwa sababu sikuwa najua hii ni shida kubwa, hizo pesa zote zilienda kwa hiyo hali ya matibabu. Katika hiyo hali ilikuwa ni nzito sana,
zile pesa zikawa zimeisha, ilibidi tufanye mpaka harambee ndio aendelee na matibabu. Na akaendelea, na shukuru Mungu kwa sababu kufikia wakati huu ameendelea vizuri. Shukrani zingine ni kwa Ready Hope kwa sababu walinishikilia kwa njia kubwa, kwa sababu filo walimshikilia ni mimi walishikilia, kwa sababu hakuna pale pengine angesaidika. Sasa alikuwa ananiambia imekuwa hivi, ananiambia Ready Hope amemshikilia, ikawa ni furaha kubwa sana. Na ndio sasa nashukuru sana, nasema hata wale wengine wako na shida huwa sio mwisho wa kudumu. Watu wa kansa huwa anapona. Sasa ako sawa kwa sababu ametibiwa. Tena hawa watu wa Ready Hope imekuwa msaada kwangu na hata kwa watoto, kwa sababu wako na watoto. Wamempea mashini ya kushona nguo pia, na imekuwa msaada kubwa sana, kwa sababu hiyo ndio inatusaidia kwa wakati huu. Nashukuru sana, nasema Mungu wa rehema abariki kila mtu, awaongezee nguvu na kitu kingine na kingine juu yake, ili wale wengine nao wako na shida nao wasaidike kama vile huyu mtoto wangu amesaidika. Nimeshukuru sana na Mungu awabariki, muendelee kutenda mema, malipo yako juu mbinguni kwa Mungu. Asante. Ndiyo kazi yenye huwa ninafanya ya kushona, na ni vile nilidonetiwa kutoka kwa Ready Hope. Ninashukuru sana kwa msaada wao, kwa sababu kama sio wao singepata mashine, na walinifunza kushona. Sasa saizi mimi ni fundi, huwa ninashona hata kama ni repair na vitu zingine, huwa ninashona kama ni apron, kushona hair bands, na ninafurahia sana, nasema Mungu awabariki pia huwa wenye wanatudonate, kwa sababu kama sio hao singeipata. Na hadi hao wengine wenye bado hawajapata, naomba Mungu awabariki ili muwadonate pia nao, ndio waweze kujikimu kimaisha kama mimi, kwa sababu hii mashini huwa inanisaidia hadi kulea watoto. Nashukuru sana. Asanteni, mbarikiwe. Mama wa Kristo, tumefurahia vile umefanyia mtoto wako kazi nzuri, umemshikilia na kulingana na vile umemshikilia, hata vile alikuja kwa Ready Hope tukaona ako na mama anampenda. Kuna wengine unapataga wamerejectiwa, kusema ukweli wanaongeaga tu, unasikia mtu amerejectiwa, na sasa bado wewe unapenda mtoto wako na ndio umemshikilia. Hii mwendo sio ni safari fupi hivyo, ni safari gumu. Na tena tumeona vile umemshikilia mpaka na maombi na nini, tumeona Mungu. Na sasa hii ninataka ikae kama ishara, nitumie jina ishara ya kuonyeshana upendo kutoka kwa Ready Hope kuja kwa familia yenu. Mungu aendelee kukubariki na uendelee kupenda familia yako. Sasa hata sisi tunawapenda. Amekushikilia, nikukushikilia. Tumeona upendo mwingi, kwa hivyo muendelee kupendana hivyo hivyo. Maya, ano kanja.